Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kuwa ujambo kabisa, mpenzi mtazamaji. Sasa leo nimekuja kujibu changamoto moja ambayo imekuwa ikiwakuta baadhi ya watu katika kununua bidhaa mtandaoni. Leo nitakwenda kuelezea vitu gani vya kuzingatia ili kusudi uweze kununua bidhaa na kupata bidhaa ile ile ambayo umenunua wewe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinunua bidhaa na anapata bidhaa tofauti na ile aliyonunua. Maybe amenunua simu lakini anakuja kuletewa cover ya simu badala ya simu. Maybe hata wewe umeshakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo hii leo nitakwenda kukuelezea vitu gani vya kuzingatia ili kusudi uweze kununua na kupata kitu kile kile ambacho unakihitaji wewe. Nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nina imani utaweza kuelewa na tatizo hili litakwisha. Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sam Shop Zone, bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu pale tunapozi upload. Pia unaweza kulike, kushare kwa watu wengine na kama una swali unaweza kudondosha hapo kwenye sehemu ya comment. Okay, sasa unapokuwa ukinunua bidhaa, kuna vitu vya msingi viwili vya kuweza kuzingatia wakati unachagua bidhaa yako. Kuelezea katika video zilizopita, video iliyopita ambayo niliweza kuelezea masuala ya AliExpress, lakini nimekuja kuelezea hii kwa sababu kuna mtu ambaye nimeona akinunua kitu fulani, lakini kile kitu ambacho alikuwa ananunua kuna namna ambavyo kama angeweza kuagiza, asingeniuliza angeweza kuagiza, na maana angeweza kuletewa kitu tofauti na kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa mfano, wewe lese unataka kununua simu. Sasa kama umetaka kununua simu, ukiweza kuangalia hasa vitu ambavyo unakuta vina bei rahisi. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia hii simu ina bei ya 84,000, hii ina 120,000, hii ina 110,000 na hivyo. Kwa mfano hii hapa, unaambiwa ni original S24 Ultra. Sawa? Smartphone network 7.3 inch. Alafu naambiwa inauzwa ni 1,063 na ni free shipping. Ukiangalia hapo nimeroketi kwenye free shipping. Sasa hii inauzwa shilingi 1,063. Lakini wakati huo ukifuatilia simu nyingine S22 Ultra ni 120,000. Unaweza kuona difference? S22 Ultra ni 120,000. S23 Pro ni 86,000. Sawa? S24 hii hapa, S24 Ultra 200,053. Yaani zinacheza huko ndio 200,000, 100,000, 100,000. Sasa wewe ukiangalia hii hapa, hii hapa tulikuwa tunaiangalia, hii hapa yenyewe ina shilingi 63,000. Sasa unapokwenda kununua hii simu, ukiigusa hivi, si umetoka kule umeangalia, na ukija hapo unaangalia unaona ni hii hapa 63,000. Ukija kwenye shipping ni free. Wewe utaagiza utanunua. Hapo utakapoagiza, na kweli ukija kuangalia description, nilikwambia vitu vya msingi ni kusoma kwenye description, huko ndo kuna maelezo ya kifaa ambacho unahitaji kukinunua. Utajua kina uwezo gani. Sawa? Kwa mfano hapa mobile S24 Ultra, sawa? Pamoja na maelezo hayo mengine yote kama hivyo. Sawa? Package, include package, kuna one smartphone, one C type cable, cable ile ya type C, lakini kuna earphone, kuna user manual, kuna phone case, yani kuna kifaa kimoja cha simu, nadhani kama sijakosea kwa either ni protector au ni cover, lakini kuna protective film. Sasa unaweza kuona haya maelezo yote yako hapo, yako kabisa clear. Sawa? Unaweza ukayasoma ukaelewa kabisa, ukasema hapa tayari nimetoboa na nunua simu ya 100,000 kwa shilingi 63,000. Alafu kitu kingine nilikwambia, angalia comment za watu ambao wamekwisha kununua. Sawa? Kwa mfano hapa the S Pen is higher convenient and practical. Admired the phone's accessories are comprehensive as evidenced. Ni kama mtu ukiweza kuangalia anaweza kuikubali simu. Maelezo yake yanaonyesha kwamba ile simu aliyoweza kuinunua ni nzuri, ameweza kuisifia. Ehe, na huyo mwingine, the telephone big fault I can't compass, I call and I receive then damaged, so the telephone and unusable big disappointment. I advise against ordinary. Sasa huyu anaonekana kama Kiingereza napo kidogo kinapiga chini, lakini ni kama huyu hajaweza kupenda ile huduma.
sawa, hajaweza kupenda hiyo huduma. Ukiweza kuangalia utasoma comment nyingi sana, unaweza kukuta either watu wengi wamefanyaje, wameweza kuipenda na nini, ukakubaliana nayo. Sasa unapokuja kununua, kitu cha msingi cha kuzingatia, nikwambie tu, utakaponunua kwa mfano kama hapa tu nimeplace tu hivi, nikija nikabai, kitu na kifanda kacho kinunua ni hiki hapa. Unakiona hicho? Nitaletewa kifaa hiki hapa. Lakini mimi lengo langu haikuwa hiki. Lengo langu ilikuwa simu. Sasa kitu cha msingi cha kuzingatia unapokuwa unanunua, ukishafika hapa, unapokuja kwenye sehemu ya buy. Sawa? Unapofika sehemu ya buy, zingatia sana hiki kipengele na uangalie picha inayotokea hapa. Kwa mfano kuna hapa sehemu ya color, alafu kuna only earphones. Kwa mfano ukija ukagusa hapa kwenye simu, yani huku ni earphone, akwambia ni only earphone. Kwa ukigusa hapa itakuletea color ya simu, size ya simu na bei huku itabadilika. Hapa ukiigusa hii simu ndio unaletewa hii simu. Ukigusa hii unaletewa hii. Lakini ukiacha ikiwa ina roketi kwenye hiki hapo utaletewa kifaa hiki hapa. Na watu wengi wameweza kununua vitu vya namna hii wakiwa wanajua, yani yeye akisha kuwa ameroketi huku, yeye akija hapa yeye ni ana set continue moja kwa moja. Alafu anakwenda kupokea kitu ambacho sio kile ambacho alitarajia kununua. Kwa mfano kama hapa utalipia, utamaliza, kisha utapokea kitu ambacho tofauti na kile ambacho ulikuwa unakihitaji wewe. Sawa. Kwa hiyo ni kitu cha msingi chana sana cha kuzingatia. Hiyo vingine nilichozungumzia mambo ya description pamoja na hiyo kuangalia hiyo watu wengine wanasemaje walionunua. Kwa hiyo kitu cha msingi zingatia sana hapa. Hapa. Ndio sehemu ya kuchagua. Utakachokichagua hapa ndicho kitu utakacholetewa. Zile description ambazo ziko huku mwanzoni huku. Hii description ya hapa. Hii ni description ya hivi ambavyo tunaviona. Ni description ya hizi hapa. Sio hiki ambacho kilikuwa na roketi hapa. Hii ipo hapo inakuvuta ndio, lakini kitu halisi ni hiki hapa. Hii ndio simu ambayo unahitaji kuinunua. Aidha ni hii ya 1 terabyte na GB 16 au unahitaji labda hii ya GB 500 au 2 terabyte, ni wewe kulingana na unavyo pena, lakini sio hiki hapa. Nadhani kufikia hapo tutakuwa tumeelewana, na ninaamini kwamba umeweza kuelewa hautaweza kununua kitu ambacho sio kile unachokihitaji kwa wakati mwingine. Ni matumaini yangu kwamba video hii imeweza kukusaidia. Tukutane wakati mwingine katika video nyingine. Mimi naitwa Mr. Sam.